Watu wangu, I hope mko sawa. Huku ni job tu. Sahii ni saa ngapi? Sahii ni saa nane. Saa nane ya usiku. Huku tunasukuma tu job. So yangu ni kuwatakia time poa mnapopumzika pale. Okay, kuna kitu ningetaka kuuzia kiasi tu. Kwanza umesubscribe? Umesubscribe? Ama bado? Kuna kitu ningetaka kuuzia. Kuna kitu ningetaka kuuzia kiasi. Oh, hapa tunakumbushwa kila wakati corona. Hapa tunaenda tukikumbushwa kukua na corona. Ndio maana naekanga hii kitu hapa. Najua mbona watu wengi wanaulizanga, huyu mtu mbona naeka hii kitu hapa? Hapana. Yule naweka just in case. Guest aingie ama mtu mwingine. Na ivuruta tu hapa juu faster. Kai. Sijafinya na shindo mbona siteremuki. Sasa nimeweka hapa tu naongea na nyinyi. Hata nyinyi mnaona venye nawapenda hapa na nyinyi mnatulia hapo. So, kuna venye watu wanasema, vipi bro? Ukiwa huko Qatar, mtu anafanyaje mambo na kutuma pesa? So, wacheni waambie venye mtu anafanya. Kwanza hakuna kitu hutufurahisha sana kama wakati pesa imeingia. Pesa ikiingia tu hivi. Huko hakuna mwenye anapatikananga. Pesa mzuri, pesa tamu. Hiyo siku ndio utajua mambo huchange, vindu vichenjaga. Ama usikie wengine wakikwambia sipangwingwi. So, pesa ikiingia, hivi ndivyo tunafanya. Kama kawaida, watu kama sisi ama wenye wamekaa huku, miezi mitatu mine, gava kuna kitu inawatengenezea, inakaa kama ATM, inaitwa pay card. Hii pay card, ndiyo wanakudepositia pesa pale, unaenda kwa ATM yoyote ile, unatoa do zako, but ile pay card, hawezi deposit do. Hawezi deposit pesa. Mechomeka. Acha niache hiyo tabia. Hii ndio maana nachomeka. Watu jana wengine wanasema ati matunda ni ya huko kwetu. Okay, wacha tuendelee. Niseme hivi. Ukitumiwa pesa kwa ile pay card, ile pay card unaenda ATM una withdraw, but lazima withdraw either iwe into mia ama withdraw ikiwa either mia ama withdraw ikiwa 50. Kama ni 150 withdraw 150, kama ni thou, lakini uwezi withdraw kama 110 ama 111, kitu kama hiyo. So kuna numbers, notes zenye unaweza withdraw na zenye uwezi withdraw. Hope tuko pamoja. Kitu kingine, so umeshashika pesa zako na umekaa huku. Obvious kama umekaa miezi mitatu mine hivi, uko na ID. Kama uko na ID, so utaenda bank. Huku kuna bank ama exchange. Huku sana sana ni exchange. Unaenda huko, unapeana pesa zako, unasema unataka kutumiwa Kenya, kutumiwa Kenya any amount ni 450, yeah, around 450 to 600. 450 ni wakati wenye unatumia Orido line. Kuna line zenye unanunua, unatransfer pesa kwa M-Pesa yako home. Pia kuna venye unaweza transfer pesa kwa banki yako home. But lazima uwe na information ya kutosha.
ya kuweza kujua kuoperate hivyo. So ukienda pale unauliza rate ni ngapi, inakuonyesha rate. Unaambiwa maybe rate ni 30, mostly huku inakuanga 30. Then unawaambia nitaka kutuma home. So ni easy. So kitu ya maana ni kufika shopping center yenye iko karibu na unatuma pesa kwa M-Pesa yako. Wengine wako huko. Huku unaweza mshika mtu na simu na unaweza weka pesa yako kwa M-Pesa na uoperate utumie mtu. But kitu kingine, kama unakuja huku mara ya kwanza haujakaa, usiwahi kaa huko na pesa. Usiwahi kaa huko na pesa M-Pesa. The reason as to why hautakaa huko na pesa kwa M-Pesa, then kwa sababu ukiwa na pesa kwa M-Pesa, kuna vile ka generosity kingine kanakujanga. Unasikia kumwanga mtu kalao, mwingine kalao. Ukiangalia mwisho wa mwezi walai una kitu. So that is the reason as to why hatuwekangi pesa. Sisemi kupeana ni vibaya. Kupeana ni vizuri, but pia kumbuka kuna chenye unataka. So wenye mnakuja huku, make sure umedraft pesa yako. Umedraft. Make sure umedraft. Expenses zako na nini. Pesa kama ni wazazi, kama ni watoto, kama ni nini, kama ni yako ya matumizi, toa hizo. Yeah? Kama ni kutuma, tuma, zenye unatuma kwa bank, tuma the same day. By the way, natukangi na pesa huku, maybe more than 3 hours. So wenye mnatutafuta mnauliza, kakitu, mjue tukangi pesa more than 3 hours. Kama huko kwa budget, hauko kwa budget. Wacheni waambie ukweli. Kama huko kwa budget, hauko kwa budget. Kama huko kwa budget, bahati yako. But kama huko kwa budget, unajua tu jipange tu juu ya kuna form. So mnajua, mwe mkijua hakuna do. So tunafanyanga mambo na budget. Ukikaa pesa kwa pesa, shida yako. But end month ikifika, hauna hata. I can assure you. Hata kama ni 20k, hautakuwa nayo. Hata kama ni 30. Na ukikaa nayo in cash, mfukoni ama kwa kadi, nayo utakula. Uwezi kula yote, obvious, but kuna vile utakula. Okay, ini bobi ya huku. Ini bobi ya huku. Ini 30 bobi ya Kenya. Ini 10 bobi ya huku. Yeah? Inayo. So hapa niko na shilingi 330. 330 shillings za Kenya ambazo ziko into notes. So yangu ni kutaka kuwashukuru sana na kuambia kujeni tufanye kazi. Sina mengi ya kusema. Njooni tufanye kazi. So na kama wewe ni mgeni utalipo hizi pesa in cash. So, supervisor wako atakuja kulipa pesa in cash. But kitu ingine ningetaka kukuambia, kama wewe ni mgeni, au ma supervisor sometimes wanaiba pesa wakiwaletea. Wanapewa pesa kwa ofisi imekauntiwa, but wanawaibia. Nishaibiwa. 1000 ngapi? 6. But chenye kilinisaidia ni kwamba nilijua wengine wamelipwa ngapi, wenye wanalipwa na ATM. So, wakileta in cash, nilijua mwenye tulifanya the same hours, amepata pesa ngapi. So, kuja kunipatia kama amekata pesa zingine, nilimwambia, ana mafishil. Sijui nimesemaje, but ni kama nimesema, sichukui. Kitu kama hiyo. So, hivyo ndio ningetaka kuambia. Na kama wewe ni mgeni, unataka kutuma do, isikustue. Isikustue. Fanya hivi. Nenda kwa ile nini? Nenda kwa hiyo exchange kama uko Qatar. Bangaiza pale. Bangaiza. Hapa kangi kama 30 minutes ama maybe 10 minutes. Kama hapana mtu mwenye kama hujaona Mkenya pale, aweza kuwa security, waweza kuangukia upate security Mkenya, mwambie bro. Sina nini? Sina
sina ID ya huku, nisaidie na ID yako nitume pesa home. Ama utume pesa home but utatuma kwa line yako. The best way kufanya hii transaction ni kutuma pesa kwa simu yako. Kwa sababu in case of anything utaweza kwenda kwa bank na uwaulize swali. Are we together? Ile receipt yenye umetuma nayo, make sure hujaitupa hadi pesa ifike kwako. Tuhamwe. So kama wewe ni mgeni, usiogope, usistuke, nitatumaje pesa home? Hapana, inawezekana. Na kama hauna ID, na kama hata maybe wenye umefika nao, maybe umefika group moja watu 30, hakuna mwenye ako na ID but umepewa do na hujui ufanye nini. Worry no more because we got you. Eh, so wenye iko usishindanilie ati unajipa stress sababu ya kutuma do. Wa Kenya wako ukimwambia hey bro, ama my sister, nakumbuka siku yangu ya kwanza nisaidiwa na msichana tu, nilipatana naye pale nikamwambia nisaidie ID yako nitume do. But obvious anaweza kuuliza mbona wewe, make sure umemwambia ah sijapata ID mimi mgeni, kwa sababu unajua pia nako huku kuna sisemi huku, nasema unajua kuna wale watu ambao wanafanya money laundering. So huwezi jua the reason as to why anakuambia nitumie. So ni vizuri when kwe uweze kupata nini information as to why anakuomba ID. Ni poa usimpe mtu kitu blindly. Ni vizuri uliza 1212, unafanya kazi wapi, nini, uweze kujua ni vipi, then msaidie, usimnyime, kwa sababu sisi wote tumekuja kuhaso. Sisi wote ni ma brothers na ma sisters kipa. Tusaidiane kabisa. So yangu ni kutaka kuambia asante, thank you so much for subscribing to my channel. Kwa kweli nasema thank you mno. Na muendelee kusubscribe, kushare, ili tuweze at least mtu akija huku aweze kuwa anajua 1-2. Asiwe tu ako. Na kama unataka information yote, niliwaambia enda hapo angalia videos zenye nimekuwa nikimake, time yenye imepita, uweze kujua venye mambo iko huku. Nimeweza kuhighlight 90% ya mambo ambayo yanafanyika huku. So sahi ni kurelax tu. Sina mambo mingi. So na kitu kingine ya kufanya ni utafute kitu ya kufanya. Kama umefika huku, maybe unafanya kazi 8 hours before ushike line, try to look for something that you can do. Usishinde ati umetoka job na lala. Asha. There is a lot of things that you can do here zenye zitakusaidia. Maybe you can decide to walk to town. Maybe unaweza chukua kadi kama ya karu wa ingia, enda zunguka mtaani. Maybe unaweza amua enda gym. Maybe unaweza amua washa ka laptop, ingia internet, angajaribu kuangalia mambo. Maybe unaweza jaribu kama wewe ni mgeni, ingia kwa laptop, angalia venye mtu anaweza change kazi huko. Angalia makazi zenye ziko Google. Angalia mambo mingi. Yaani kuna benefits. Hii internet ilituletea mambo mingi sana. So ukitumia vizuri wale wako. Na swali na watu wengine huku wanasema kuna baridi. By the way, kuna baridi sana. Kuna baridi. Na sijajua ni nini, mbona mwili yangu imekuwa so active hivi. Niko na hisi baridi juzi, but sijui. I can see niko na changes, nasikia joto sana. Ndinyute kahoa. So, bye. Kweni na siku njema. Have a blessed day. Take care guys. Na mimi nawaambianga hivi, inawezekana. Wacha niwaambie kiasi. Kama uko hapo, maybe unajiuliza, maybe naweza pataje kupata hizi doo. Hizi doo zinaitishwa. Naweza pataje hizi pesa. Kwa kweli ni swali ngumu. Kuna wenye maybe wanaweza kuwa na opportunity kuwa maybe ana brother sister ambaye anaweza afford hizi do. But wewe maybe uko hapo na hauna, unashindwa ni wapi na utatoa hizi do. Nakumbuka kwa Biblia kuna siku
Mungu alimuuliza Moses, umeshika nini mkononi? Moses akamwambia, nimeshika sijui rungu, sijui mutirima. Akamwambia, nimeshika hiyo kitu sasa. Nimeshika hiyo. Sasa kumwambia hivyo, akaambiwa angusha. So aliambiwa tumia hiyo kuweza kuvuka maybe Red Sea ya manini hiyo. Akafanya hivyo, akaiangusha ama ikakula nyoka zingine zikafanya nini. So chenye najaribu kusema ni kwamba una rafiki pale, una marafiki, make sure marafiki wako ni watu wanaweza ku understand. Make sure umeweza kumexplainia mtu chenye unataka na reason, kwa sababu utakuja uniambia Jemo hivi hivi hata kama ni rafiki yangu, sijui mbona unaniambia hivyo, how will I trust you? So make sure uko na marafiki ambao wana make sense. Ambayo ukimwambia bro come through, ata come through. Pia unaweza make sure unawaambia kakitu kadogo kadogo, unawapanga huyo akinipea tano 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 at least nitapata 50. Kama saa hii nasikia kuna makazi ambazo ziko cheap kukuja huku, si lazima huku hata Bahrain. So unasikia kuna kazi ambazo zimejitokeza cheap. So maybe unaweza lipa hizo kazi na uende. So the best thing for you to do ni make sure marafiki wenye una make unatengeneza ni wazuri, so that ukiwa kwa shida wanaweza kusaidia. Ukiona rafiki yako hawezi kusaidia, wacha aende. Wacha aende. Future ni great. Wengine wazuri wako huko mbele. So yangu ni kuwatakia all the best, na tafadhali kuna kengele fulani ya mguzi. Hii video sahi yafaa kuwa inawachiwa na watu 1000. Na mbona nashangaa ni watu wachache tu. Ujue hii video yangu ni ya kusaidia watu kufanya nini? Kujicontrol sana sana, kucontrol mind. Kujua kila kitu yawezekana tu. Usiwe pale Kenya unasema, I'm done. Sijui nini. By the way, pia kitu ingine ningetaka kuambia. Huko haku need experience. Bora tuwe mjanja, uwe na mwili poa. Mungu amekubariki, uko na mwili poa yenye iko na uko strong. Na uko na obvious though. Na passport na good conduct. Then upate agents legit. Agency legit. So guys, I wish you a blessed night. Please take care. Mjue inawezekana. Na kila mtu, maybe unaweza kuwa unajua mtu ambayo maybe unaweza msaidia na information, kumpa sikio. Sahi mambo ni ngumu, si lazima msaidia mtu. Kila mtu wako na shida zake, but ukimsikiza tu, then umencourage. Maybe unaweza mtuma hata ofisi fulani, nenda ofisi fulani ya county, nenda ofisi fulani ya mtu fulani. Shika huyu rafiki yangu, mpigie simu, atakusaidia. Maybe utatengeneza life yake, na siku moja haujui atakukumbuka. So I wish you a blessed day. Take care guys. Have a blessed day. Wasalama. Ulale vizuri.